Sasa leo ukiangalia mapikipiki, sasa hivi kuna kijana ameweza kugongwa, mguu umevunjika mara tatu. Kitu ambacho cha kumlipa yule ama kwenda kumpeleka hospitali ni pole. Pole ushamaliza mtoto. Wazungu wenyewe tayari pia wamemalizwa. Wamegongwa hapa ndani ya alamu hii. Kwa nini sasa mapikipiki haya, ukiangalia huko Mkokoteni, ukiangalia hapa mapikipiki, ukiangalia hapa Mpunda. Jameni, hii ni kacha area bwana. Hapa ni kisiwa cha utamaduni. Leo utamaduni wetu tunaona mapikipiki yamejaa. Hata piga lile picha ni pikipiki lile liko hapo, liko ndani ya mkunguni hapa. Kwa hivyo sisi tafadhali tunawaomba county, ikiwa hamtaweza kuzuia masuala ya pikipiki, hata mtoto wangu ni mmoja hapo na pikipiki, lakini siridhiki. Ila bodaboda ni wanasiasa. Mapikipiki yameingia katika siasa. Mapikipiki yako na watu wa serikali. Kwa hivyo sasa hii imekuwa ni shagal balaa, Sheikh. Isipokuwa sasa hivi labda tutumie mkono wetu kukomesha ufisadi huu. Lakini kama ni count, kama ni mafisadi wa serikali, ili jambo hawalizingatii kabisa. Kwa sababu wao, mradi wao unatokana na mapikipiki. Kwa hivyo tafadhali tunawaomba, mapikipiki haya yameweza kupewa warning hata na hawa wenye kufadhili misaada yao katika masuala ya Swahili ya nini, Swahili sijui kacha, kwa sababu ya kacha. Sasa ikiwa kacha yenyewe tayari wafadhili tunawakosa kwa sababu ya boda boda, watu wavute bangi, watu wale unga, hiyo ni shauri yao. Lakini si sababu hiyo kwamba kwa wakati hata kupika mapikipiki wao watavuta bangi, wao watakata watu kwa mapanga, tukacheni si pia kwa mapanga, lakini mapikipiki ndani ya kisiwa cha Lamu, no. Mimi bana nataka kuzungumza kuhusu mambo ya boda boda ndani ya mji. Jamani, sioni kwamba sisi tumeshindwa kufanya maandamano. Hatukushindwa wala hatuogopi. Sasa tumefika mahali ambapo tunataka kuvumilia. Tumechoka kuzungumza mikutano, tumefanya zaidi ya 10. Tumekwenda katika viongozi wa county, tumewaita makonsena na kila na usiku tumewazungumza nao mambo kama haya. Na watu fasi sisi kama wapumbavu wanafanya mambo kwa sababu wao wanahalisika. Tumesikia bodaboda nyingi za wafanyakazi wa serikali hapa. Hiyo tumelipata na tumepata ushahidi. Tumepata bodaboda nyingi za wanasiasa. Kwa hivi tunaomba wakomesha mambo, na wakomesha tafanya maandamano, na maandamano yao tumekisha kuwapanga.